na tuko na shukrani sana na nyinyi sana. Na ndio rais alikuwa hapa juzi, niko hapa, next week nitakuja, kwa sababu nyinyi mmekuwa bwana. Nyinyi mmekubali ya kwamba uchaguzi uliisha na mmesonga mbele. Mmerudi kwa biashara na mambo ya kuendesha maendeleo yenu na kujijenga kama wananchi. Hata kama yule mzee alipata kura mingi hapa, siku amesema mvae sufuria, muende kwa barabara, mkaharibu mali ya watu, mmwambia aende peke yake, nyinyi mko na kazi ya kufanya. Na kwa hivyo tuko na shukrani kwenu, kwa sababu nyinyi mmekomaa kisiasa. Mnaelewa ya kwamba uchaguzi umeisha. Huyu mzee ameenda kotini, amepoteza. Sasa ana magamanga pale kupiga kelele, na hii kelele haisaidii nyinyi. Hawezi leta ugali kwa meza, hawezi vua samaki. Nyinyi mmeamua mambo ya kwenda kupiga kelele, muachane naye, muendelee na maisha yenu. Kwa hivyo wapi ya pwani mmejitafutia heshima katika siasa ya Kenya, ya kwamba mkipiga kura uamuzi umetolewa, matokeo imekubalika, mnasonga mbele, mnangojea uchaguzi ujao. Na kwa hivyo mimi nauliza nyinyi kwa heshima, mimi na rais tutaendelea kuja hapa. Tunataka tutafute urafiki na watu ya Mombasa, ndio tutoke hiyo 44% tuelekee 84 up to 90% mambo ya pale mbele. Unajua mimi katika serikali ya William Ruto mimi ndio mwenye shares. Ndio mimi napanga pale. Sasa hii shares yenu ya 44% tunataka tusukume mpaka 84 90%. Tumekubaliana? Ama mnataka kuvaa sufuria kwa kichwa? Sasa hii ndio iko gani? Hiyo sufuria akina mama wapewe nafasi. Wakae na sufuria, watupikie chakula, tukule, tukae mzuri. Sasa wewe unachukua sufuria akina mama unaenda naye kuzunguka Nairobi. Sisi tumesema na hatuna maneno na mtu yeyote. Tumesema huyo mzee maandamano atume wabunge yake bunge aseme mambo yake. Wabunge wetu wako pale, akina Ichongwa na hawa wamsikize. Ikionekana hapo na kitu wanasema ikubalike. Ikionekana hana aambiwe.